Alright, ndani ya nyumba jamani. Yeah. Ilikuwa speed ya 4G kabisa. Na mtaalamu wa nguvu anaitwa The Great Empire Entertainment for all your entertainment needs. Yaani unapata vitu latest, new movie kila siku, yani movie mpya kila siku, kila wiki in full HD, zikiwa clear kabisa, safi. Action movie zinapatikana za kutosha. Bwana we Korean, zile movie za Kikorea pia utapata, animation pia unapata, na zile movie za watoto pia zinapatikana. Series mpya kila siku na episode mpya kila siku, ni up to date baba. Huyu hapa ndo A Great Empire Entertainment. Pia anauza zile CD za makasha original, pale kwake unazipata. Anapatikana stendi ndogo ya daladala ziendazo Mundili, duka namba 115. Mambo ni boom boom boom. Asante. Alright, asante sana ndani ya nyumba tena. Ni kwa ile speed ya 4G baba, tunakanyaga tunaenda. Wananita top man selector singano DJ Mtoto Boka, all the way from machine. Vukone se celebrate. We Zone Assembly. Yeah. Aina kweli baba, tunazidi kukandamiza. Ule ule moto unaochomea viazi, unaochomea nyama pia siku hizi, sio mahindi tu. Kwa hiyo moto umekuwa ni wa hatari baba. Atajaribu kuweka kidole katika moto huu na akwambia akiamiani, ataumia alwata, nikasema ataungua kabisa. Moto una mchezo, au sio? Bwana mpenzi mtazamaji, basi ni katika kuelekea nafasi ya 51 nikiwa na The Great Empire Entertainment for all your entertainment need, baba la burudani ndani ya Arusha. Mitamboni ni kunako kipaza kama Kawize, Mtoto B, Mtoto Boka. Ni baadhi ya matukio tumeshapitia hapo awali. Haya yote tushapitia. Tunafanya kitu kinaitwa recap, afu kisha tutasonga mbele. Mama naye ana kwake ambayo aliyafanya, na akitegemea kwamba siku moja atamweleza mwanaye ambaye ni Shifo ukweli, ukweli wa mambo kwamba yeye ni mama yake. Taalamu tulifanikiwa kuona kwamba alipita kule katika ile kambi ya general wa jeshi, yeshi la vikosi maalum ambavyo ni vikosi vya kulinda mipaka, na hatimaye alitandikwa barabara. Mgongo wake bado una matatizo, bado una umauma, lakini mbali na hayo isiwe kesi mzazi. Haya yote ni matukio ambayo tumepitia upande wa nyuma kabla kuelekea nafasi ya 51. Shola. Tunio feichula. Hata ile mtaalamu alishamuona binti ambaye ni Usha, alikuwa mke wake, lakini sasa aishi naye pamoja. Kwa hiyo ni ndoa ambayo imevunjika, ila tu bado hajapata ile utaratibu wa kumalizia kuvunja. Haya. Wengine wanakuambia kufunika kombe mwanaharamu apite, ina kweli. Ndio maisha yanazidi kwenda mbele. Pasi inakuwa na kelele. Ndio hivyo, mambo ni moto kweli kweli. Binti ambaye naye anajiita Oya au Jinya, alijaribu kufanya matibabu lakini hakuweza. Hasa na wataalamu hao nao wana siri yao. Kumbuka hawa sio watu wema. Kuna barua ambao waliletewa wakaisoma. Sasa wataka kuifanyia kazi. Kitu ambacho anamwambia binti hapa ni kwamba huu umoja wazani kama utadumu. Huu umoja wanaishi ndani yake kuna kero. Tunajua wanaelekea katika diplomasia. Wanasema umoja utakuwa una kero. Au tatufaa kabisa. Binti ambaye ni mtoto wa mzee Shila Alika, anamwambia mambo mnaongea yafai. Anamwambia kwa hiyo mnataka tufanyeje? Haya maisha lazima tuyabadilishe. Sio kila siku tuishi katika mambo ya zamani zamani.
tunasalia zamani paka lini? Binti na jingiasa na sauti kasimama kuongea chake. Lakini wataalamu wawili hawa ni kama watu ambao ni wanafiki. Wana mambo yao na yule mzee ambaye anaitwa Duan. Ambaye mimi nadhani tutulie kwanza. Ambaye tunatulia mpaka lini wewe uone? Hali halisi inaonyesha kwamba mambo si mambo. Mimi nadhani mambo kila mmoja aendelee kufikiria, ajue cha kufanya ambacho ni sahihi. Mimi kwa sasa nitafanya kitu ambacho ni sahihi. Kwa kuwa tumechoka, tumetafuta taifa kwa nguvu zetu. Eti tunaingia katika mahusiano ya kidiplomasia. Na nyie mnakubali? Mahusiano gani ya kidiplomasia na watu ambao walitunyanyasa? Hata siku moja hicho kitu ambacho mimi siwezi nikakubali. Kwa hiyo nawausieni tena kwamba mimi siwezi nikakubaliana na mahusiano kidiplomasia ambayo yamekuja kutoka ndani ya Shangxi. Na mwenzake naye anakazia, ndiyo jamani, haya mahusiano tuyatazame kwa upande mwingine. Kwa nini unataka mahusiano kwa sasa? Lakini nini tena? Shifeng shi zame dake. Ye Shifeng mtoto atakaa. Msimfuatilie sana. Shifeng ni ana kwake, ambia acha ujinga wewe. Shifeng ana ya kwake yapi? Binti akasema sasa mimi sielewi. Tufanye kile ambacho ni sahihi. Watu ndio. Shifeng shi zame dake. Ambia Shifeng naye tutamshawishi. Akikubali itapendeza. Haya, ngoja tuone. Lakini wataalamu hawa wawili ni wanafiki. Huyu mwenye madevu huyu na huyu mwenzake ambaye ni upara kwenye ndevu, ana ndevu hata moja. Hawa ni wanafiki. Daga, nini mdaga? Shoni mtao nina? Shumisha? Anambia mtoto atakana kuona umekaa mwenye huko. Unafikira nini yasa? Mungu kwebu kaiwe tampana. Mambo yamekuwa mengi sana, sindio? Shala ya Tianming bao chou. Mahusiano kidiplomasia umeakubali vipi? Nasikia wazee wamekubali. Taka. Eti taka. Ni. Buhushi buhusha bacho. Em, niambie nini hasa ambacho wewe unafikiria kuhusiana na ama uhusiano wa diplomasia? Ha? Eh? Ran Tianming fuzi shi zenme puhai nida? Sababu taifa tumelihangaikia wenyewe. Eti leo watu wanakuja kutuchekesha, watuambia tuingie katika makubaliano ya diplomasia. Washuo. Mimi naona wewe hutaki kuongea chochote, labda naona unafikiria kile cha wazee. Sio kingu. Ambe mbuka kwanza. Uyuandaiwei. Ambe unajua nilikuwa nafikiria mambo mawili. Kwamba watu kwa nini wanataka kushirikiana na sisi? Kwanza unataka kuna kitu ambacho kinapatikana kwetu kwa hakipatikani. Wataka kupitia kushirikiana kwetu wachukue hicho kitu. Yeye nadhani itakuwa ni njia sahihi ya wao kutuzunguka na kuchezea akili zetu, eh? Hili ni swala ambalo linaonekana kabisa, yani wazi wazi hawa watu wanakuja kwa lengo fulani. Eti sheibani, ina maana kwamba wewe uone hiyo njia ambayo inaelekea? Au na wewe umeshakuwa kama wazee nini? Mtaalamu alimkuida. Ambia angalia mdomo wako, eh? Ambia lakini nakwambia ukweli. Wewe unatakiwa uwe na maamuzi sahihi, wewe ni kiongozi. Eti au nafikiri mimi naipenda kuongea haya? Shifu akachana naye. Kaona ubwegi huyu anazingua huku nako imebuma. Haya, binti ambaye ni Oya au Jinya anasubiria kusikia maamuzi ya Shifu. Ah, sio, amesema watafanya kile ambacho kinawezekana. Shifu naye anakuja. Taka, ana wote, mtoto atakaa, mtoto atakaa. Akaambia tuendeni. Aliwaita wote, sawa, wanaondoka pamoja. Ilibidi waongozane pamoja. Unajua bado ile taifa lao ni changa mno. Haya, wamekuja huku ndani ya kitongoji kikubwa cha Parangulwa.
Binti naye akiwa pambeni ushana shangaa kusikia kelele. Xiaojie, na bu shi Shifeng da ge? Ambe muangalia si yule si Shifeng ta ka? Hame yao wana chu? Wamefuata nini hapa? Misha. Ambe amesijajua. Huenda kaa kuna kitu ambacho wamekorofishana. Labda wamekuja kufanya maamuzi hapa. Haya. Shifeng! Shifeng! Binti ambaye ni ushia sasa ndo kumuita Shifeng sa mama. Eh? Jisho shi na? Kuna nini hasa? Shang Qianchong. Ambe tumekuja. Mmekuja kufanya nini? Sasa uniambie. Mbona mmekuja kama mmekuja kwa shari? Huang Xiaojie. Ampambe akaingilia hili swala. Huang Xiaojie na? Ambe tumekuja kuongea na wazee ambao wafanya mahusiano kidiplomasia. Tega zamen. Ah, kutushirikisha vema. Ambe ndio. Da, en shi en yuan. Sisi tunadhani mahusiano haya hatuyahitaji. So, tega. Ah, kwa hiyo tumekuja kutengua. Yale mahusiano kidiplomasia. Wewe yote. Ambe wewe ni kama nani? Unaongea hivi unataka nini hasa? Shishama. Kusema kwamba unatengua mahusiano ya kidiplomasia. Watu wamekuja kwa wema. Ti. Hawakuja kwa shari. Nishawei. Wamekuja kwa ajili ya kutuomba. Ingashi. Ombi siku zote lazima likubalike. Shin. Kwa kuwa mtu hajatumia mabavu. Labda unaweza ukamkatalia ndio lakini alikuja akaomba kwa heshima. Wewe utaheshimu maamuzi ya mtu ambaye amekuja kuomba kwa heshima? Sasa kama feihua. Wewe unaongea nini wewe? Wanashinda kwa mla. Wewe sio kupigana hata vita. Unajua hata kushika bunduki? Yifa. Au unabonga tu hapa? Bugwa. Wanyaje? Angalia kati unatoa maneno yako. Sijikuta unaropoka tu hapo. Mambo ambayo yana maana. Okay. Ije, jo chala chongshi de biancheng. Huko wazee ambao hawa wazee ndio wamekubali mambo ya mahusiano ya kidiplomasia. Ah, kuna taarifa zinakuja. Anando, mama shoo. Alika analeta taarifa kwamba kwa Shifeng ka. Amekuja na wenzake wameleta shida. Sio amekuja kutengua ile mambo ya diplomasia. Toe. Fuchou bu gong dai tian. Ame na uhakika leo tunavunja kila kitu. Na itapendeza mno. Wame zhe xie xiongdi. Kwa sababu ya mambo ya wazee haya hayafai hata siku moja. Jia. Jia jia. Haya mzee Shila anakuniambia samani simameni kwanza, tulieni kwanza, tulieni. Kaja na mzee mzima ambaye ni Tian Long. Nimeshangaa shama. Ame nimesikia kuna tatizo. Nini shida? Haitama. Tunzheng feichu. Ni wewe kijana wa Tian Long umekuja hapo na tatizo gani? Hebu niambie. Nimeshaanza chupa. Tatizo nini hasa? Sisi tunashirikiana kwa pamoja. Shum. Diplomasia imekuja, lazima tuikubali. Haya. Nimka. Ambia tazameni. Jeshi zongzhi. Kila kitu kiko kwa maandishi. Tudong xiang tong. Atufanya mambo kwa kutaka sisi. Tunafanya mambo kwa maandishi. Ugo ni mahaba. Na tushaka sahihi kila kitu. Na de chinghui ba. Taifa letu lishapata rasmi kibali. Jusha. Linajulikana hata ndani ya Shangxi. Na wame fumu tete. Anambia lo swala ni swala ambalo sisi tulikubali. Chega chao. Anambia unasemaje ukubali swala kama hilo? Dijuma. Maamuzi yamefikia mazuri, watu kufikia katika nafasi nzuri ya maisha. Da. Watu wanataka diplomasia. Watu wanataka waendelee. Waendeleze maisha yao. Wewe leo unataka kupinga swala kama hili, swala la maendeleo. Wewe utakuwa ni adui wa taifa. Ma minga. Xiongdi qi. Na adui wa taifa aweza akaacha kupinga mambo ya maendeleo ya taifa hata siku moja. Siku zote adui wa taifa atasimama aseme kwamba hata kama kitu kizuri ni kibaya. Chen chen wan wan. Hivi ndivyo adui wa taifa alivyo. Tashi wa mkongshan da. Mimi nadhani sasa huu ni umefika muda wa sisi kushirikiana na watu wa Shangxi. Jiu shi wei le. Walikuja kwa heshima hapa. Wa me zhonghua. Na kama wangekuwa wamekuja kwa shari sisi tusingekubali kitu. Wa xiwang da jia. Na wametualika pia. Tutakuwa tukaongea na mkuu wa jeshi la mipaka. Chobao bobo. Anaambia yo chobi. Kwa hiyo kwa maamuzi yako ndio umeamua kuongea kuingiza parangulo kwenye matatizo. Jamani mnakubali? Watu wanasema hapana. Anaambia mbwa angalia. Umeshakuwa mshawishi mbaya hata kwa wenzako. Shao zhen yang de miao. Unawashawishi wenzako ndivyo sivyo? Wewe unadhani mahusiano diplomasia yanaharibu nini? Upao. Alafu wewe kuna mmoja na kigugumizi na kirea afu kuongea hawezi. Yo jundui. Anaambia na wewe. Jole. Unaropoka tu. Unasema kwamba kila kitu kiko kibaya. Wewe lini kitu kizuri kitatendeka uone ni kizuri? Mbona unakuwa na lawama utafikiri mwanamke aliyenyang'anywa kanga? Toma. Eh? Wamezijua. Unakuwa mbea kiasi hicho. Mtoto wa kiume. Unashindwa kuunga mkono mahusiano safi ya taifa. Jio tia. Wewe. Unataka kuharibu taifa. Unataka kupotosha watu na kuambia ukweli. Ingekuwa watu wamekuja kwa ubaya hata mimi nisingekubali. Mimi naelewa pia nimesoma mambo ya sheria. Najua diplomasia ni nini. Sasa nyinyi ambao mjasoma mjaenda hata la 7 mnakuwa wabishi kiasi hichi.
虽然我也不知道ambia niwambieni kitu kimoja到底是什么样子mahusiano ni kitu ambacho kinajenga sana kuliko kubomoa nye mnataka tudumu labda katika chuki chuki ambayo haina maana mbele yake italeta lawama tu baadaye dajia do timu wada hivi unazani paka lini tutabakia watu ambao tunaipinga serikali ambayo inataka kutusaidia sawa mtaalamu aliamrisha waondoke ina maana kwamba amekubaliana Shifosi ndo anamsikiliza ni kiongozi aliamrisha waondoke huyu jamaa imemuuma akasema hapana imemuuma sana huyu ndo alikuwa anataka kuvunja mahusiano diplomasia hapana imemuuma sana wazee wameshinda sio mwongea pointi huyu porojo porojo zake anabonga anachonga anaropoka ana maana okay hata na hivyo usiku kaingia nani ya parangula haya ni ndani ya Shaanxi sasa nyakati za usiku huyu ni mtoto wa waziri wa ulinzi yuko na vijana wake anaambia niwaambieni kitu yaani nasikia kutapiga lakini naona hamna hawa jamaa wawili ambao wanashirikiana na Master Dwen na waona huku tauni sijui wamefuata nini wako tauni wataalamu wawili hawa ni watu ambao yani ni maadui wa taifa na huyo jamaa jidaiki kwamba kichaa kichaa chokora amelala hapo huyu ni mpelelezi mtaalamu mno kwa hiyo alikuwa anawasomea ramani wa maboya hawa maboya kaja hapo wakawa wanagonga haya walifunguliwa wakaingia upande wa nani haya ambaye umeona hiyo wameingia upande wa ndani haya kwa hiyo hawa watu wanafuatiliwa hapa ni katika eneo la mtaalamu ambaye anaitwa Master Dwen. Taarifa hizi zilifika kwa mtaalamu ambaye anaitwa Chiko kwamba wale wataalamu wamekuja. Wameingia tauni. Mtaalamu akasema tuwape muda tutawagundua tu. Kwa hiyo mtaalamu amekuwa kama mpelelezi wa mtaalamu ambaye ni Chiko. Aambia hakikisha kwamba akichomoka unafuatilia vyema wapi wanapoelekea. Yule mmoja au wale wawili wote walimshambulia na mmoja ndiye aliyetambulika. Huyu Master Dwen anaonekana ni kama mtu ambaye anafuata utaratibu wa Japanese. Ina maana kwamba wa Japanese kuna ukoo ambao ndani ya Japani au katika makabila ya Kijapani unaitwa samurai. Ukiachana na kina Shemazaki au na kina samurai, hizo ni koo ambazo zinatumia panga mno. Huyu mtaalamu anaonekana huyu Master Dwen yeye anashirikiana na hawa majapanese. Kwa wataalamu hapa wako katika lengo moja tu la kupindua yale mapinduzi ambayo yamepatikana ya kuweka msawazo wa mambo. Ndio maana unaona katika chumba cha Master Dwen kuna panga za Kijapani ziko hapo zimefatana. Kwa mtaalamu mpambe ameleta umbea huku kwamba yale mahusiano yamepita, kwa hiyo ameshindwa kuyakwamisha. Anaambia kila kitu wameshafanya kwa utaratibu ule ambao unahitaji, na mimi nimeshindwa kuzuia hata kidogo. Lakini nina plani. Anaambia, je, plani yako ni ipi? Kwanza alicheka. Ana plani yake lakini ya kuitaja. Bado wapelelezi wanaendelea kufuatilia hawa jamaa ambao wanaingiaga kwa Master Dwen. Wanataka nini? Huyu mmoja anazuga kama yeye ni kichaa chokora. Haya, si unaona wanachomoka, wameshaongea kwao, sasa wanapita na mia, wanaondoka. Lakini washagundulika kwamba wameingia tauni. Haya, unaambiwa wakati huo usiku watu ambao wanapenda maendeleo waliona ni bora tu
haifanyike jambo ambalo ni kama kusherekea miaka kadhaa baada ya matatizo kupita ndani ya mji huo. Na leo ni kama official, watu wanaunganisha kila kitu, wamekubali hadi mashirikiano ya kidiplomasia. Huko unapopaona ni ndani ya parangulwa, watu wanafanya mafyatua mafataki, ni katika hali ya kufurahia, kwa sababu wanapoelekea ni katika hali ya kidiplomasia, na diplomasi ina maana yake sana. Anaambia, sikutegemea kama tungefikia hatua hii, lakini imekuwa ni bahati njema kufikia katika hali kama hii. Anaambia, lakini ni mara chache sana watu kukubali maendeleo. Wengine wanaweza kayapinga wakizani kwamba maendeleo yao yanaletwa kwa ajili ya kuwanyonya, aliyakuwa maendeleo yanaletwa kwa ajili ya kuwawezesha na kuamua katika umaskini. Anaambia ni kweli. Haya, tauni ndani ya Shaanxi, wazee siku hiyo ilibidi wasilale kabisa. Nyakati za usiku walikuja kuweka mambo saa. Wameshaelewana kuingia katika madiplomasia na kushirikiana kidiplomasia. Kwa hiyo alikaa general wa jeshi la mipakani na akakaa na general wa jeshi ambaye ni mtaalamu ambaye Tiang Yuang. Mzee Shila alikuja pamoja na Tiang Long. Anaambia kusema kweli, hatukuzani kama tungefikia hapa. Kwa hiyo leo anasema ni rasmi kabisa, wao wataanza kushirikiana. Kwa hiyo ni jambo zuri kuliko. Kwa kuwa tumefikia malengo. Anaambia ndio, kufikia malengo ni kushirikiana sisi wawili kwa pamoja. Na hivyo inatupasa kushirikiana pasina kuweka chuki ndani yetu. Nadhani itakuwa ni jambo pekee kuliko mambo yote. Namna kingine zaidi ya hichi ambacho ni kizuri. Kumbuka basi nafasi ya 51. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Kwa hiyo wako katika meza ya kuweka mambo sawa na kuyamalizia, ili waanze rasmi watu kuingiliana na kuingia katika mambo ya kufanya kazi pamoja. Mzee mzima ambaye ni Chan Chongjun anasema kwamba mambo yatakuwa ni good sana, yani yatapendeza. Hakuna mtu ambaye atatupinga, kwa kuwa tutakuwa tuna nguvu. Muunganiko siku zote unaleta nguvu. Rachi, hiyo ni nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 51, kitu kinaitwa The Last Warrior. Hatimaye basi nimeona wale wataalamu wale wapambe wawili wamekuja, wanakimbia, sijui wanataka kusema nini. Hatujajua kitu ambacho watasema, na wanaelekea katika lile lile jengo ambalo anapatikana mzee Shila Chan Chongjun pamoja na mzee mzima Tiang Yuang, pamoja na mzee mzima Tiang Long, na wengine ambao wamekuja kufanya makubaliano sasa ya kuyamalizia, waanze kushirikiana katika mambo ya diplomasi. Nikusii basi usikose nafasi inayofuata, nafasi ya 52 ambayo itafunua mambo yaliyojificha. Hii hapa ni The Last Warrior. Mimi sina la ziada kwa sasa, tukutane nafasi ya 52. Bye bye.